Mimi niko hapa. Turidhiane. Hilo pendo unalofikiria bado lipo halipo. Limeenda kama vile vumbi linavyoenda na upepo. Na baba mwanaro wakati mwaba. Ni janga niliondoke. Mama, yani tuambiane tu ukweli. Afadhali kwa mjombako, yule si babako yule. Uyo babangu kuna siku moja, hata moja alikuja hapa. Au kuniona hata njiani kunisalimia.